Napotoka nyinyi na sisi wote mguu. Pumbavu! Oh. Ah, take two. Action. Action. Cut you. Good. Action. Action. No, take two. Action. Japo nitakavyoanguka nitaanguka kistaa huju. Mimi nakuona. Si unadondokea hapo? Eh, hapo. Utakupata vizuri tu. Oh, okay, action. Tanzia. Ah, twende. Okay, haya, twende. Action. Rusha ngumi, nyoka. Action. Huyu ndioka, huyu. Yabe naanza tunakimbia. Action. Oh, come to the bear panga. Oh, come to the bear panga. Oh, come to the bear panga. Uko. So, you don't get in Guinea. What's the bear? Jo. Naona kama tunakuja tunafanya mambo fulani hivi amazing kidogo. Unajua. Ah. Kama kawaida. Au sio? Sisi tunafanya mambo. Basi fresh. Tunafanya mambo. Safi. Yeah. Sasa uweze kuja kuniloga mimi mwenyewe usiku. Ukinichokaza nitakumaliza. Mtume nani? Bwana. Hii it's cash the boss kama kawaida kama kalandamba mwanangu. Mimi kama kawaida yangu kuletea vitu vikali au sio? Kila siku atua by atua nini? What the hell nigga? Embo kwa makini ni chapa kitu sio. Bwana. KSM Entertainment anakuletea mpango mzima. Hujakosa kichwa changu, jembe langu, master plani. The hell nigga. That killer, I know. Ama nini? Yeah, man. Bwana. Just up. Niko na cameraman mshamba duniani. Let's go. Kama vipi muendelee kusubiri vitu vikale, vitu vitamu au sio? Kutoka katika mikono salama ama nini, tuko sasa hivi pande za Itulike, tumekuja kuwakilisha nini, tunatumia wasanii wa Itulike nini kidogo tumedokoa hapo. Yeah, that's the Michako Arts Group, you know. Ama nini? Yeah. Asante yangu ni noma, umechinja je baba yangu wewe? Ah. Tisha sana, tisha sana. Yaani kanchiji akaniuo. Let's go. Twende tigie pale mama. Ah, you're up, man. Jungle man. Ah, sorry, I remember the prayer. You know what? This is Chris the boss, man. I'll see you KSM Entertainment. I'll see you. What's the village? Chombo Chambu, Chombo Chakazi, come on in, Manango, to check in. Yes. Hapa kuna namkuta kuna jeshi Luiko, eh, niambie. Baba Kauzu ndo kama ndo amemaliza watu hivi hivi. Na jamaa usi waje huko. He's going to kill me, but father. I'm going down. Kipiga wote. Camera. One target. Yes, up, what's up, nini? Wananitaka hivi na mtoto wa nyumbani, ama nini? Nani, simu yangu hiyo? Ah!